hii mambo ya floods imetuadhiri sana hata sisi hapa. Imetuadhiri sana. Juzi tulikuwa kule Mdalani, kesho tutakuwa hapa Angurai kusaidia wale ambao wameumizwa. Lakini pia naomba sana, kwa sababu hii mambo ya majanga, serikali ya county na serikali za national tunashirikiana pamoja. But we want resources. Bwana Ichungwa, when your majority leader, Ichungwa na kuaddress na Cheruiyot, tunataka tafadhali mtusaidie. Those emergency funds should come. We are overwhelmed. As counties, hatuwezi kumaliza peke yetu. If you can fast track, I know tuko na mkutano mwingine tena Nairobi, lakini vile tuliambiwa tupunguze mikutano tufanye kazi. Area zile zimeumizwa sana, Akiriama, upande ile Malaba Central, Kamono, huko Malaba South, na Osia hapa Angurai North.